Yesterday with the floods, residents of Maimbeni village in Ahero Kisumu have been displaced after River Nyando burst its banks. The river burst its banks early Tuesday morning as most residents were getting up. The damage caused by the floods may persist as the rains continue. Victor Ogale has the details. From livestock, homes to shops, all swept away by floods and rice plantations submerged. Early Tuesday morning, River Nyando burst its banks, displacing most of the residents of Maimbeni village, and there is a scare that the situation may get worse as the rains continue throughout the country. Pamina Akoth is the manager of this rice milling plant, but since morning her work has been stagnation as his premises is also flooded. Maji ameingia mchele amesa siagwa ameenda tu na maji yote. Hata mota maji ameingia. Sasa mimi nakaa tu hapo kwa barabara. Hii maji vile ilinyesha sehemu za juu upande wa Muhoroni huko Nande Hills na yaenda kawa. Ndio maji kawa nyingi imeingia kwa nyumba. Watoto imeenda, kuku imeenda. Mimi nimepanda michele ya katatu. Michele yangu yote inalala chini tu na maji. Sasa nitafanya nini serikali? Na sasa nitalipa na nini? Na maji na michele yangu inalala na maji. Na mahindi nimepanda yote chini kwa maji. Nilikuwa nafanya kwa Japur, Ananjapur. Mimi mkulima yawa. Sasa nitafanya nini na mimi mkulima? Na watoto yangu nasoma kwa shule. Sasa watoto vitu yao yote naenda na mimi, makitabu naenda. Mimi sasa nitafanya nini? Na mimi ni bibi yangu, mimi bwanangu alikufa. Maji ingia asubuhi, ikaenda na vitu yote, hata pia watoto wameanguka kwenye maji, sasa hivi wanaomba. Meters from Pamina's workstation is Diana Okino's home that is now submerged underwater. Her neighbors have already begun salvaging their belongings. Operations in this village may take time to return to normal, going by the weatherman's prediction that heavy rains are expected to continue pounding. Many of the residents have already begun seeking alternative ways of movement as the roads have been cut off by floods. Maji iliingia hata kwa watoto wajaenda shule wengine na wengine wafunga tulikuwa na shida kabisa hata wengine walilala kwa matosheo na maji. Vile tulikuja usubuhi tumepata kama mchele yenye tumesiaga yote, mchele yenye tumepaga imeenda na maji yote, hakuna hata mota yetu imeenda yote, hata chakula ya leo hakuna, hata vile tutafanya. Despite the county government of Kisumu having put measures in place to mitigate effects of flooding, it seems the amount of rainfall may be too much for the Nyando ecosystem. Victor Ogale, KTN News, the county of Kisumu.